Ah, economy in your man, a woman, man, said, yeah, pardon me for my Ghana, be brass and brass and a brick. And for Kai, so Ben Fimians and Yen Fimians, I said, since 92, you know, constitution for free party, Ben, I demand you so much. Eh? Sir, me fancy, and fear a duonin and cra. Well, my famo, you boom me and send my famo me, you know. Maybe you more won't go to Ghana, why is she young with cheering? Ya bu nkuntani nsi. Yani kakrebi ya beto ya fomu no. One third no. Nye ya nkantu ya huu. Sebeche sabif. Nkrate mu. Facts and figures. Na gana ni biya aso wabakana kure. Gana ma wabro chile. Ma mikambro chile. Amerika, Japan. Wumu njina kama. Mungko. Ya pensu nangu biya aso wabafi. Adi intra. Ni wumu se manu waide. Ya chunye huu. Bibi ya butu nti ya bu nkuntana ya nka o mfie miyansi ya chwa mwini. Dabi, ya mfam 392 nyewe. Sa mre beny na gana maitu mponka yin. E kuyafuo. Ya mfie kuyafuo. Akwany. Ya nwa. Mempasa. Mempasa. Aise metare. Minu ya kumanechi. Na ya deno kwa nyame na mevi ya kampe mijina na chilipa kufuadu. Na yasi volta region ya nyejuma. Ya mfam free kita hono. Mahini kita mahini kita si defense war sika kwa mkwaji ya nuu madi ya niye bae niye saa isi ya ni nyinama wenu si polytechnic polytechnic isi ino huo lego mfokura yunga niye niya bre ya shishe bibi ya akwain ufankunya kwa cha asuwa kumu kwa editcha dambai ni nyina mfie niya mfie mwachumpo. Because mfie mi yense di kaino, na ekonomi ya ba sene no mwesi ya sene no. Yani ya basi sano. Yese heta. A highly indebted poor countries initiative. Saad mreno, Ghana ope busi ya kwa anian juweni. Because Ghana was insolvent. Internationally. Yetimishi share mfie mi yense, yese, uko IMF abakacho. Time ya di nya completion point. Yomse, it was record time. Yetimi ya yi Ghana free IMF. Conditionalities ni tutile jini free. Yi Ghana free ase, ya independent. Ya juma na isi fomse se mwa sana digana akoshe ae mafase tise skuwe ya kwa ya nfiyan ya nisa nkoshe ase ya na umunchira ya mfriwa ya kasi mamu mianka oh ya ya kwa ya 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 say flyover so ya nye dual carriage na mepe mkumasa kila unti minye saa flyover no flyover ni nina suwani kwa mpapa nwa iban ya ya from mkumasa kila kumasa kakre kemu free nsuwemu kwa apeja junction mfasu humpo. Mfie nsiasi, mfie nsonafi na mwotu. Weye nkafumu huu. Nti ya wajumaye. Nemo, sana mekano. Nipani biyo huwa. Fabio huwa, weni mutimi fatumino. Nansusu. Wajumaye adibe ya mama mfu huwa ato eno. Onu huni ya. Yani ya niya chance nipi ya famufu. Kakra babedi ya huwano. Wajumaye ya no. Sagana main bet kano kura. Wemuhu seba. Somehow manu mujo. Ni dasoba mpuntuo kain banyel ni adi isu ni adada mkoda wewe mne mehatre.